نعم وتنجزات كفوة كومور ماغازين موري دي هالو رزاكارا زي دونغانغاو هانغاو نيانغو وكاتي لو مادي راماني ساني فامين تكوفيني هارمو اي فيديو لو مادي افيرا تا يوايسا ولاوا هارمو موجو سلاماني اوزيني رماني ساني فيديو تينا هارمو وكاتي لو مادي وكو باشالي غاري وواسويدي وانوي دي مادي وكو لازمو وواسويدي واسجي برا هارمو اي شامبريا هوتيلي لو مادي de wakawa wantropanga namna ya huka ambao waise wajue wa rengezi barnama jizao ne hulana na zuhili umba wenyewe ifikra ini yani erdarasa hususan mfaume wayo mwananya Sheikh Jibril tailere liyo ama nyumba ili umba sifanyu ulo harma muja wa salamani ya uzini ii maldishi ye nyumba ili umba zhazi soka harma isuke amesu wakarsina nyingi za humuambiani au wakatu wa hulata wa tungizi wa stamilifu wa tukufu wa ikomo magazine na kasida humuambiani tu amba umsafarole utimu mordi halu ili umadirakara ufikiri wago meso nyangu meso lpsi mtotulo umiri hafandisa mkumuleyu ata hutia wantu wafungezi ingwe wantu waendelene hazi ili umba de ilo marto eti anziani harmo azizlera azizao hawafanya nyumba na ika Mungu avenze barnama jurleini tungili anziani mana musizua ba yini de wentu ilo ma wenzaro njema wa mikabala ya mbalambali wajiparao harmo eshamasha erdarasa watende wana upresida wao Ustaz Sheikh Jibril ndo endeleao na zibarna majizini wao fikra odeni ini fikra njema kabisa na asirto mshukuria Mungu rizo mshukuria mtu ilio mbali afanya ini eri mshukurie na Mungu eri muhimidie na Mungu maana ali halo ma mtuwa ihimidia shukuria ni mwezi mwa ngezao na ivolo marvolo atena na yansma mbali saidiana haurena na zemane haumria Mungu taumisun mwe mahe Mungu na unusuru sonzi Msafara uviri jeje tatanyu msijipara harma i hoteli ni vani? Msafara uviri fete mana vla salamani ripashia karingi ya arne etelie ni vani? Vaporo sombole shesundele shia defundi jiburli mafeleshe mazuri rumbesha lena marohaba wangojana dara salahe hazo zulu kambane lezinge mazini alifanyozo kamu wabenta hoda ya Hey, fikra ya huka ama musibaki harmo ya hotel invani te nyumba yundo ya maziwa fikra ini wanyu mwitanaba hejeje ritanaba imba rukubaki sukun sana wa msibaki harmo azi sukun sana zinivani ilezi ntongojwe zendele haraka wawo wawushizi watukufu murlunga wa harmo zinzia za komor magazine karma mbiani nyango siku ile baya twini urongola le media des victimes babo na karongwa victime wantu ile mbalo ile mbalo hata ambi hao wao ma victime wantu ile mbalo wa renda ni wawe ifami tukufini wani wa tukufu wa umuji wa salamani uzini mahe Mungu anusura utukuza uhafadhi msafara uviri jeje tatanyu leo mwasuga msafara uviri jeje ambila rabla la mina mshukuri ya mwezi mgu atatwani rwasuli armwe hotelie nivani rikosha maraba fete rufelesha na fundi jibrili hau tukufuwae wamojana erdarase ni erdarase Ehe arma suku shashivani risimi ya Mungu ikamba zazi zingenziani haharaka ile mjweri pare nyumba wana watu wani wajwe wange umuni babo watungizi watukufu wastamilifu wa komor magazine somwambiani tu ambarso mregiani harma ala urdesini tsideini tu sidovano randisa be msijwame mediatu ini Yo shughuli hakuu na ntongoza social humanitaire babo karsina wakati mwingi wa hulata na ikati de kama ari mtoleni dua mamuzingu amstirin amtukuzen amhafadhin amjadini nkemi ngon mwa video ma mvuke harma dunia na akati cho kwa ma Hai kia seram para. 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 Hai kia seram para.
Njema maranye liyo mawona haja kabisa kabisa harma mikabala ya mbal nambal ercho endana hu ziyai direkti ya tuini wani wawo mwana ya ustad Jibril wano liyo mwale uji parao duwayo ratofenza ikama isuki hao kuwani ui shadidye kabisa mungu aristiri hususwan hulawana na zama liyo mawasi usdunga babo na babo harma uli media ya tuini mana ini tia mwanro wala ini tia vili wala karto ziyavani biidni lahil karim mana zini tungu liyo marisifanya ha ya mawasuya na amayu wa mengi liyo mwalimu ya towa u harma erdarasa mwazingu ato barkisha zi ntongo zini biidni lahil karim wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.